na barabara ni watembea na mashosti my sister do. Wivu sina, chonde chonde majungu sina. Umekuwa tapeli wa mapenzi ah, ila wivu sina mpenzi wangu mami. Na kuenzi sana, na kupenda sana. Kwa kweli na shukuru sana, wimbo ndio huo wivu sina, sina. Mwite Victor Natoli msanii kwenye kitengo cha usani wetu Pakistani Jumamosi hii ya leo. Na pia akiwa kwenye line atakuwa anatueleza kidogo wivu anasema hana ama mambo yanakuwa namna gani. Victor, yes. Habari ya leo? Sorry kabisa. Karibu sana ndani ya 102.2 Lubao FM kwenye kitengo cha wasanii wetu. Nashukuru. Kipindi ambacho kwa kweli pakubwa ni kuweza kuangazia wasanii wa humu nchini, masuala na muziki namna gani. Nashukuru sana kabisa. Je, kidogo siku yako imekuwa namna gani? Siku ni kwa poa sana, ni ya kati za kawaida tu. Aha. Na hali ya kawaida ya kutu. Naam. Na pia kuhakikisha kwamba mziki, yani music industry. Na mazungumza kwa sauti vizuri, manake unazungumza ukipotea kwenye mawasiliano. Angazia simu yako kidogo pale. Okay, kidogo. Sasa niko sawa. Naam. Nadhani ilikuwa labda ni issue ya network. Dogo network ya zishiki, lakini niko sawa sasa. Angalau kwa faida ya msikilizaji unanipata kwa wapi kwanza, tuanzie hapo? Ya mimi saizi niko upande wa Tika. Mhm. Upande wa Tika sehemu zinaitwa Kiganjo. Mhm. Na huko ndio nafanyia shughuli zangu mingi. Lakini nyumbani natoka maeneo ya Kakamega upande wa Msala. Ehe. Nilizaliwa Kakamega, nimelelewa Kakamega, nikaja huku upande wa Tika kwa shughuli za kutafuta riziki kawaida tu. Wow, nashukuru sana. Nitakuwa nakupa nafasi baadaye tukimaliza usalimie watu kwa lugha ya mama. Mama utasema kwamba kidogo babangi da lugha ya mama nilisahau, lakini nitakuwa nakupa nafasi. Sasa Victor, yes. Tukiangazia swala la muziki, muziki umeanza lini? Muziki kwa kweli, muziki nimeanza shughuli ya kurekodi muziki last year, mwaka uliopita. Mm-hmm. Mwaka wa 2020. Mm-hmm. Lakini uandishi wa muziki, nimekuwa nikiandika muziki toka utotoni. Sasa sikuwa na ile support ya kuweza kurekodi muziki, lakini mwaka uliopita ndio nilisema hapana, haiwezi enda hivyo, lazima nijaribu kufanya jambo. Naam. Lazima nijaribu kurekodi muziki, nisikie muziki uko aje. Lakini yani nilijitia moyo tu, nikasema lazima tu nirekodi muziki. Naam. Na nikaanza kurekodi ngoma yangu ya kwanza ambayo inaitwa Napenda. Mm-hmm. Yeah. Tukiangazia hapo, manake msikilizaji amesikia wimbo pale wivu sina, kidogo umezungumzia wimbo Napenda. Je, msikilizaji pia anajiuliza huyo Victor ni msanii wa nyimbo aina gani? Okay, mimi kwa kawaida mimi nafanya muziki wa aina ya Bongo. Mhm. Najishughulisha sana na Bongo. Yaani Bongo ndio nafanya ule muziki ambao uko kwa damu, yani na ufeel ukiwa kwa damu. Sitaki kufanya kitu cha kulazimishwa, labda nianze kupanic hapana. Nafanya kile kitu ambacho na feel nikikifanya niko sawa na jihisi nikiwa sawa. Naam. So mimi najishughulisha na Bongo. Kufikia sasa ukiwa umeweza kutoa vibao vingapi? Nimeweza kutoa Bongo Music nimeweza kutoa vibao 6. Lakini ule wimbo wa 7 ni wakati nilikuwa na changamoto za hapa na pale, kidogo nikapata ajali, nilikuwa karibu kupoteza maisha, nikasema baada ya hapo tu, baada ya kupona nikasema lazima nimrudishie Mwenyezi Mungu shukrani, manake si rahisi, haikuwa rahisi kwangu. Na nikaamua kurekodi wimbo mmoja wa gospel ambao unaitwa Asante Baba. Naam. Na nikamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, lakini mimi upande wangu mimi nafanya Bongo, sifanyi gospel. Mhm.
angalau utapata saa zingine Victor kwamba utazungumza na mtu akwambie kwamba mimi naimba tu muziki angalau kwa masuala na leisha, mwingine akwambie kwamba masuala ni talanta. Je, muziki kwako kwa ni talanta ama ni namna gani? Ya si si ati najipigia debe lakini nasema ni talanta. Manake ukiangalia mara mingi yale mambo ambayo naandika ni mambo yanatoka ndani yangu, yani ni talanta na feel ni talanta iko kwa damu yani. Mm-hmm. Na hisi iko ni talanta tu, si kulazimishwa ama si kusukumwa. Yeah. Ama si ati nafanya juu ya kutafuta labda pesa ama kufanya nini, lakini nafanya kutoa kile kiko kwa roho yangu juu ni talanta. Naam. Yeah. Tukiangazia mwanake utapata kwamba saa zingine Victor pia msanii anapotoa wimbo ukimueleza ukimuuliza kidogo na kueleza kwamba Babangida nilimba huu wimbo sababu ya hili na hili. Unasema kwenye hii rekodi yako wivu sina. Je, aswa huu wimbo una maana gani? Wimbo tu ni ule ni vile tu unasikia title yake ama ya title ya huo wimbo ni wivu sina. Yani namaanisha sina wivu kabisa. Mi mara mingi zile nyimbo ambazo naandika kutokana na yale matukio ambayo yanatendeka kwa maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo ndio nitunge wimbo wa wivu sina ni tuseme kuvunjika moyo, kuvunjwa moyo mara kadhaa, ni zile heartbreak za mara kadhaa. Alafu baada ya hapo sasa nikachoka na heartbreak na nikasema sasa wivu sina sasa. Yaani sina wivu hata ufanye nini, mimi sina wivu hata ufanye nini unifanyie nini, sina wivu yani. Sioni wivu, sioni chochote kibaya. Naam. Yeah. Angalau kufikia kwako kufikia sasa safari ya muziki imekuwa namna gani? Babangida, safari ya muziki ina changamoto. Kila wanasema kila msafara wa mamba lazima uandamane na mrukenge. Na kila mwanaharakati lazima akumbane na msukosuko. Yaani safari ya muziki ina changamoto, lazima ujitume, lazima utie bidii. Hakuna kitu kinakuja kwa urahisi hivyo. Kila kitu lazima utie bidii. Yaani muziki si rahisi, lakini pia tuna discourage wale vijana ambao wanakuja wanataka kujiunga kwa industry ya muziki. Pia tunawa discourage. Mimi nawaambia ukijiunga kwa industry ya muziki, jua kwamba unafaa kutia bidii. Ni bidii yako itakufikisha mahali. Na pia unaangazia ingawaje sijaamini bado sijabobea kimuziki, lakini yale mawaidha ambayo naweza pakia yule kijana ambaye anataka kuanza muziki sasa, ni kumwambia tu lazima kwanza ajisacrifice, atie bidii kwa kila kitu ambacho anafanya. Kama ni kuandika muziki, aandike muziki akiwa na bidii. Kama ni kurekodi, aenda rekodi muziki akiwa na bidii, asifanyie mzaa mzaa katika muziki. Mzaa weka kando, ukifika wakati wa muziki fanya muziki na roho moja na utie bidii. Unaangazia masuala na collab ama wewe ulisema tu ni man solo solo? nilianza solo muziki. Lakini nimefanya kuna collab moja nimefanya tayari, itakuwa released very soon. Hata leo hii tunapoongea hivi nahisi ni kama sauti imepotea potea, maana yake nimeshinda studio nikifanya collab fulani na mwanadada fulani hapa nchini ambaye sitataja kwa saizi, lakini inakuja very soon na ni kitu kali sana, naamini ni kitu ni kama breakthrough, ni kali sana yani. Naam. Yeah, hiyo ndio project iko. So ukiongelea mambo na collab mbili ziko zikiwa zimefuatana na ni kazi safi na inakuja very soon kwa mashabiki wangu ambao wameingojea. Wasife moyo, inakuja very soon. Manake nataka ni shughulikie project mzima kutoka kwa audio mpaka kwa video, alafu mambo yawe ni hivyo sasa. Je, hizi rekodi zote umeweza kuzitolea pia video ama ni sauti tu peke yake? Iziko in form of audio pamoja na video ama namna gani? Ya ni pale mwanzo nimeanza nikikwambia muziki ni unahitaji kutia bidii. Kwa hivyo nimetia bidii kutoa video mbili kufikia sasa. Lakini zile zingine bado ni audio, sababu muziki hapa Kenya si ni tuseme ni expensive, ni ghali kiasi, manake ukipata zile gharama za video si rahisi hivyo.
So mi kulingana na uwezo wangu wa kifedha niliweza kurekod video mbili, alafu zingine pia zinakuja, zile mbili za ambazo nimekuambia ziko kwa ile project zinakuja pia. Naam. Yeah. Labda nikikupa ujumbe kuweza kuwapa yule kijana, manake yule kijana ambaye ndio angalau ndio mwamko tu kwenye fani ya muziki kikwake pale, unaweza kumjulisha nini? Mimi najulisha tu kijana yote ama sana sana ni vijana ambao wanataka kujiunga na industry ya muziki, wasione labda kuna kitu, okay, wakichukulia kila kitu kuwa kigumu, basi itakuwa wataogopa, watakuwa na uoga kujiunga na industry. Lakini wakichukulia kila kitu kuwa everything is possible, basi akijiunga na industry ya muziki na ajue ni nini kimemtuma pale, ataweza kufaulu. Siongee hivyo kuashiria ama kumaanisha mimi nimefaulu, la, mimi sijafaulu bado, sababu mimi ndio tu nimeanza, ndio tu bado mchanga sana kwa industry. Lakini na advice yule kijana ambaye anataka kujiunga, aje tujiunge na muziki na tuweze kupitisha ujumbe, kupass message kwa community. Yeah. Na msikilizaji anaweza akakupata vipi kuweza kumpa jinsi atakupata kwenye mitandao ya kijamii? Labda nianze na Instagram. Kwenye Instagram najiita tu Victor Natoli Kenya. Ukitafuta Victor Natoli Kenya kwa Instagram utapata ni nini. Ukiangalia kwa utandawazi ama Facebook utapata Victor Natoli Kenya. Victor Natoli K-E-K-E inamaanisha Kenya. So Victor Natoli K-E hapo ni Facebook. Alafu kwa fan page yangu pia naitwa tu Victor Natoli. So ukitafuta Victor Natoli kila mahali utapata ni nini. Alafu pia hapo kwa fan page kuna nambari ya simu hapo, ukitaka labda kuwasiliana na mimi moja kwa moja, labda kuitisha kolabo ama kupongeza ama kufanya chochote, ama hata ukitaka kutuma kitu kwa M-Pesa, bado namba ya simu tu iko hapo hapo kwa fan page yangu. Naam. Yeah. Nashukuru sana Victor kwa muda wako, lakini ni lazima niweze kupa nafasi kuweza kupitisha salamu kwa watu wa Ingo. Yeah, watu wa Ingo lazima ni wapatie salamu. Na sijui nitaanza na wapi, nimalize na wapi, labda nielekeze. Unaweza kuanzia kule Musala, kuanza Kiluye kidogo, alafu malizie na kule Thika, mashabiki kwa kule Thika. Okay, Randu wa Ingo, Msala, Ndula Msala, chayawe Msala Primary, nuteremuka kidogo ndi, mweta mirendu, usimanyimu ulisitanga Lubao FM, mtulie mkazo kabisa, tusupport Lubao FM, na pia tusupport wasanii kutoka Msala, kutoka Kakamega region, Western region yote, tusupportiane. Na ni salamu tu nawapatia wote kwa jumla, sababu siwezi taja, nikianza kutaja mmoja mmoja labda itakuwa nitapoteza muda sana. Lakini kwanza salamu zifikie babangu na mamangu wakiwa Msala. Wataje kwa majina bwana. Babangu Isaac Arambe akiwa pale Msala, alafu mama Doris Bushuru akiwa pale Msala pia. Alafu dadangu akiwa hapa Kangeni Joyce Arange, pia Edward Masheti akiwa pale pale Kangeni. Alafu Substone Shiluli akiwa pale Kangeni pia. Na watakia usiku mwema, najua wanasikiza Lubao FM. Alafu pia wale students wote wamekuwa handidi last year kutoka 2014 hadi saizi, pia najua wananisikiza. Salamu iwafikie wote kwa jumla pia. Okay. Na shukuru sana kwa muda wako kuweza kuzungumza ndani ya kitengo hiki cha wasanii wetu wa Victor Natoli. Ya, samahani nimesahau mashabiki zangu wa huko Thika pia, unajua. Ni salimia tu labda Mshiri ama James Kabete akiwa pale FS4, alafu Catherine akiwa pale Kisii. Nawatakia usiku mwema. Nashukuru sana, zidi kutia bidii, manake ipo siku mambo yatakuwa mazuri Victor. Nashukuru sana, nashukuru. Shukran. Kwa kweli sauti yake mwite Victor Natoli kwenye kitengo cha wasanii wetu
akizungumza moja kwa moja kutoka sehemu za kule Thika. Dakika zikiwa 22 baada ya saa 2.